Ni Jumamosi nzuri ya Daktari Kiganjani. Tunamaliza sehemu ya tatu kuhusiana na huduma ya kwanza pale ambapo utangatwa na wadudu wenye sumu. Lakini hapa Dr. Ayubu Msalilwa anatufahamisha ni vitu gani hasa ambavyo mtu hatakiwi kufanya pale anapongatwa na nyoka, ikiwa ni pamoja na njia ambazo zinaweza kukusaidia kuzuia nyoka kufika katika makazi yako. Dr. Ayubu, ni vitu gani hasa? Vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya. Narudia tena. Vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya. Kitu cha kwanza, usifunge mguu, mkono, shingo, kiuno, paja, popote pale ulipokuwa umeumwa na nyoka, usifunge. Kwa sababu gani nasema hivyo? Utakapokuwa umefunga, utazuia damu isiweze kutembea kwenda hilo eneo, kupandisha juu. Ndio watu wanafikiri kama nikizuia hii damu, nazuia damu isiende mbali. Ni rahisi hivyo, lakini sasa ambacho kinaweza katokea ni kwamba ili sehemu ambayo umeifunga kwa chini yake, kwa sababu damu haingii wala kutoka, unaweza kusababisha zile tissue au ile nyama iliyopo ile eneo ikafa. Kwa sababu haipati damu, inaweza ikafa. Sasa ikifa, unaweza kuta huo mguu mzima ukaoza. Katika ile ya kawaida sumu ingezunguka, ilikuwa ni labda ni ya kawaida tu, ilikuwa ni nyoka ambaye kama nilivyokwisha kusema nyoka wengi hawana sumu. Kwa hivyo unaweza kuta ilikuwa ni kitu cha kawaida lakini ukasababisha matatizo mengine baadaye. Kitu cha pili, usikate ile sehemu ambayo umeumwa na nyoka. Watu wanakata au wanachimba ili kusudi kuweza kuitoa ile sumu, kama nataka nitoe sumu au meno ya nyoka. Wewe hauwezi kuyaona au sumu haipo. Kama hata kama amekutoboa, maana yake yeye meno yake yamebaki nayo. Na sasa ni kama anaitwa meno, ile sehemu ambayo zimekungata amekuchoma na amebaki nazo. Kwa hivyo haitakusaidia chochote kile. Kitu cha tatu ni kwamba kwa nyoka usije ukafungia barafu. Nimekwisha kuongea kwa wadudu wengine kwamba unaweka barafu pale kwa muda mfupi. Sasa usifungie barafu. Kuna tofauti ya kuweka na kufungia. Kwa nini kwa nyoka tusifungie barafu? Kwa nyoka ukitengeneza barafu, utakapokuwa umeweka barafu kwenye eneo ambalo umengatwa na nyoka, ile sumu ni ya protini, itareact tofauti na sumu nyingine za wadudu, japo kwanza ni protini. Seli inakuwa ni nyingi, ile eneo litajikunja. Likijikunja, kuna uwezekano kule kujikunja au kujikunyata kukabana mishipa ya damu. Kukibana mishipa ya damu, tofauti na kule kwa wadudu wale wengine ni kwamba tukibana mishipa ya damu ile sehemu tutafanya ile sumu isisambae, lakini huku tukibana mishipa ya damu kwa sababu ya sumu yake ilivyo, itafanya ile sumu iweze kusafiri kwa haraka zaidi, tofauti na kwa wadudu wengine. Lakini pia usimpatie mtu dawa wewe wakati sio daktari. Unaweza kumpatia dawa, kumezo dawa zikaongeza ile hali ya mzio au ukawa ni sumu ile umeisaidia zaidi iweze kufanya vizuri kazi. Kitu kingine ni kwamba usinyanyue mguu au mkono ukasema weke juu ili kusudi kuweza kuzuia hiyo sumu isiende. Utakuwa ni yale niliyokuambia, ukinyanyua usipombeba itamsababisha sumu iweze kufanyaje, iweze kusafiri kwa haraka. Kitu kingine, usijaribu kutoa sumu kwa mdomo kwa sababu utamuumiza tu, unaweza kumuongezea bakteria kutoka kwenye mdomo wako ukafanya kile kidonda kikapata maambukizi zaidi ya bakteria. Je, kwa huyo anayenyonya yeye hawezi kupata labda baadhi ya sumu? Sumu ya nyoka ni protini, hata ukiinywa sasa hivi haiwezi kukuzuru. Ni protini kama unavyokula mayai. Kwa hivyo haiwezi kukuzuru kwa kawaida. Ni protini ya kawaida tu, inadhuru pale itakapoingia kwenye damu. Lakini ikiwa kawaida tu hivi hata ukaipikia, ukaila, haina madhara yoyote yale. Kwa hivyo usijaribu pia kupampu. Kuna vifaa watu wanatumia kama kupampu, kama unanyonya, kama bomba la sindano, kama nataka ninyonye nitoe ile sumu. Hichi kitu usijaribu kukifanya. Mpeleke mtu aliyeumwa na nyoka hospitali mapema, saidia kuelezea aina ya nyoka aliyemuuma, saidia kueleza vitu ambavyo nimekuuliza pale juu vya kuvitambua. Lakini pia mwisho kabisa, kuzuia kuumwa na nyoka, fanya yafuatayo. Kitu cha kwanza, tambua kwamba nyoka wanaishi kwenye mazingira ambayo ni ya giza, mazingira yenye mashimo, mazingira yenye mawe. Fyeka majani au ondoa vichaka kuzunguka nyumbani kwako. Kama unaishi eneo la kijijini, kama umelima mahindi kuzunguka nyumba au nini, unatakiwa kisha umelima mbali kidogo na sehemu ambayo nyinyi mnaishi, pembeni, yani kuzunguka uwanja au hivyo. Hakikisha kwamba haumwagi vyakula ovyo. Kama una store yako ikae vizuri, vyakula vitunzwe vizuri, kwa sababu inawezekana panya wakawa wanakimbilia kula vile vyakula vya store, nyoka akawafuata, akaingia ndani. Mara zote anapoingia ndani wanapenda kuwafuata hivyo. Hakisha milango yako na madirisha havina nafasi au vinafungwa vizuri wakati wa usiku, kwa sababu nyoka anaweza kaingia pia kwa sababu ya kujikinga kujikinga na baridi nje akaingia ndani kwa sababu kuna joto. Usiache viatu au buti nje zikiwa zimelazwa au vimelaka sema ambayo si wenyewe, na kabla ya kuvaa hakikisha unavitoa kwanza na kuvitikisa na kupiga kuhakikisha kwamba hakuna kitu ndani. Vyura wanaweza kaingia, upanya wakaingia kwenye viatu, nyoka akawafuata. Nyoka mwenyewe pia anaweza akakaa ndani kwa sababu kuna joto. Lakini pia hakikisha kwamba kuni unazotumia kupikia, kama unapika kwa kuni au unahifadhi kuni au magunia ya mkaa, hakisha nakaa mbali na sehemu ambapo unapikia au kwenye sehemu ambayo mnafunga. Na mara nyingi au mara zote fuliza dawa ya kuua wadudu au wapanya kwenye nyumba zako ili kusudi kuweza kuwazuia nyoka wasiwepo. Ukienda sehemu ambayo ni ya polini au umekwenda shambani, vaa buti kama unaweza kuzinunua, kama uwezi kununua basi vaa nguo ambazo ni ndefu, kwa sababu nyoka anapotaka kukungata kama kuna nguo, meno yake yakifika kwenye ile nguo anaweza kainasa ile nguo yasifikie mwili. Na kama walivyo wadudu wengine wote kwa ujumla, usipende kuvaa nguo zenye rangi unapokwenda shambani au unapokwenda sehemu ambayo ni ya polini, labda umeenda kwenye mbuga za wanyama. Usipende kuvaa nguo ambazo zina rangi kali, vaa nguo ambazo zina rangi za kufifia. Kwa hivyo vitu vyote hivyo ukifanya sambamba na kuendelea kujilinda, ukimwona nyoka kutokumtishia au kujaribu kutaka kumkimbiza umuue, utakuwa umejiepusha na kuumwa na nyoka. Yote haya unajifunza kupitia Daktari Kiganjani, channel ambayo mara zote tumekuwa tukikupa elimu, ufafanuzi pamoja na taarifa mbalimbali kuhusiana na afya kwa ujumla. Anatoria Gabriel na aliyetoa elimu hii ni Dr. Ayubu Msalilwa. Endelea kuwa karibu na sisi kupitia Daktari Kiganjani kwa kusubscribe ili kupata updates zote hizo kwa wakati ambao tunakufikia. Instagram na YouTube tunafahamika kwa jina moja la Daktari Kiganjani, elimu ya afya kiganjani mwako.